Martha akamjibu, "Ninajua ya kuwa atafufuka wakati wa ufufuo wa wafu siku ya mwisho." Yesu akamwambia, "Mimi ndiye huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, hata akifa atakuwa anaishi, na yeyote aishie na kuniamini hata kufa kabisa, hata milele. Je, unasadiki haya?" Martha akamwambia, "Ndiyo Bwana, ninaamini ya kuwa wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yeye ajaye ulimwenguni." Baada ya kusema haya, Martha alikwenda akamuita Maria dada yake faragani na kumwambia, "Mwalimu yuko hapa anakuita." Maria aliposikia hivyo, akaondoka upesi akaenda mpaka alipokuwa Yesu. Yesu alikuwa hajaingia kijijini, bali alikuwa bado yuko mahali pale alipokutana Martha. Wale Wayahudi waliokuwa pamoja na Maria nyumbani wakimfariji, walipoona ameondoka haraka na kutoka nje, walimfuata wakidhani ya kwamba alikuwa anakwenda kule kaburini kulilia huko. Maria alipofika mahali pale Yesu alipokuwa, alipiga magoti miguuni pake na kusema, "Bwana, kama ungalikuwa hapa, ndugu yangu hangalikufa." Yesu alipomwona Maria akilia na wale Wayahudi waliokuja pamoja naye pia wakilia, Yesu alisikia uchungu moyoni, akafadhaika sana, akauliza, "Mmemweka wapi?" Wakamwambia, "Bwana, njoo upaone." Yesu akalia machozi. Ndipo Wayahudi wakasema, "Tazama jinsi alivyompenda Lazaro." Lakini wengine wakasema, "Je, yule aliyefungua macho ya kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?" Yesu kwa mara nyingine akiwa amefadhaika sana, akafika penye kaburi. Hilo kaburi lilikuwa pango ambalo jiwe lilikuwa limewekwa penye ingilio lake. Yesu akasema, "Liondoeni hilo jiwe." Martha ndugu yake yule aliyekuwa amekufa akasema, "Lakini Bwana, wakati huu atakuwa ananuka, kwani amekwisha kuwako kaburini siku nne?" Yesu akamwambia, "Sikukwambia kwamba kama ukiamini utauona utukufu wa Mungu?" Kwa hiyo wakaliondoa lile jiwe kutoka penye kaburi. Yesu akainua macho yake juu akasema, "Baba, ninakushukuru kwa kuwa unisikia. Ninajua ya kuwa wewe hunisikia siku zote. Lakini nimesema haya kwa ajili ya umati huu uliosimama hapa, ili wapate kuamini ya kuwa wewe umenituma." Baada ya kusema haya, Yesu akapaza sauti yake akaita, "Lazaro, njoo huku." Yule aliyekuwa amekufa akatoka nje, mikono yake na miguu yake ikiwa imevingirishiwa vitambaa vya kitani na leso usoni pake. Yesu akawaambia, "Mfungueni, mwacheni aende zake." Hivyo Wayahudi wengi waliokuwa wamekuja kumfariji Maria walipoona yale Yesu aliyoyatenda wakamwamini.